tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya nane ya simulizi inaitwa Kesi Nzito ya Mauaji. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mixi. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri sehemu iliyopita, ilikuwa ni sehemu ya 7 tulipokuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale katika ofisi za usalama wa taifa TSA na Madam Esi pamoja na vijana wake ambao ni Kamanda Amata pamoja na Kamanda Chiba. Walikuwa wameshangamua kwamba nyuma ya kesi ya Yaumi kulikuwa na mambo mazito yalikuwa yanaendelea, na sasa walikuwa wanaonyeshana picha ya yule mwanamke ambaye alikuwa na kipara ambaye sisi tunajua kwamba ni Fasendi. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya nane. Madam Esi aliwatazama tu vijana hawa kwa zamu na kwa tabasamu na kuelewa kwamba kazi ilikuwa inawezekana. Madam Esi alimuomba Chiba muonyeshe Amata ile picha ya Fasendi. Amata alitazama ile picha kwa makini sana. Vipi, utakuwa namjua? Chiba aliuliza vile. Hapana, simjui. Kamanda Amata alijibu vile. Kamanda Chiba alimpatia kamanda maelezo ambayo yalikuwa yanapatikana juu ya mwanamke huyo hatari kuliko hatari yenyewe. Aliyasoma kwa makini sana Kamanda Amata. Ujue kabisa kwamba ipo siku ya kupambana naye, Chiba alimweleza vile Kamanda Amata. Mara baada ya kikao hicho sasa kilichodomo kwa takriban masaa matatu, mwisho mkakati ukapangwa wa jinsi ya kumtoa Yaumi gerezani kwa mbinu ambazo hazielezeki. Jambo kubwa la kwanza ilikuwa ni kutafuta ramani ya gereza hilo la Ukonga ambalo limejengwa na wakoloni wa Kiingereza miaka mingi nyuma kabla ya uhuru. Lakini je, ramani hiyo itapatikana wapi? Si ajabu hata haipo kabisa nchini. Sasa kutafuta ramani hiyo itakuwa ni sawa na kutafuta maiti ya kume katika kisa cha gharama ya damu kilichoandikwa na mwandishi Richard Mwambe. Madam Esi aliwaeleza vile kwa kuatania. Watu walicheka na kuanza kukubishana juu ya kisa hicho ambacho kilivutia sana hisia za wengi duniani. Kama kuna siku ambayo Matinya pamoja na washirika wake walikuwa na furaha, basi ilikuwa ni usiku wa siku hiyo ambayo Yaumi alihukumiwa kunyongwa pale katika mahakama ya Kisutu. Walikutana katika hoteli ya Paradise huko Bagamoyo na kupongezana kwa hatua hiyo kubwa ambayo walikuwa wamefikia. Walikuwa na sherehe ya kumaliza awamu ya kwanza na sasa kuanza awamu ya pili ya mkakati wao. Miongoni mwa watu wale alikuwepo Gabriel Matinya mwenyewe, alikuwepo Fasendi mwanamke mwenye upara, alikuwepo OCD Kambale, alikuwepo meneja wa idara ya ushuru na forodha, alikuwepo mtu mmoja mwenye asili ya Kiarabu ambaye huyu alikuwa anajulikana kwa jina moja tu la Salim, tajiri mkubwa sana kutoka Oman huyu. Lakini pia kulikuwa na mtu mwingine mkubwa tu kicheo katika jopo la watu wa karibu wa mkuu wa nchi. Vyakula vilikuwa vinateketea na makumi ya chupa za pombe za aina mbalimbali zilikuwa zinamiminiwa katika matumbo yao yasiyokuwa na shukurani. Lakini pamoja na hayo kulikuwa na mazungumzo ya hapa na pale kati yao ambayo yalikuwa yanaendelea. Bwana Matinya alikuwa anaonekana ndio alikuwa ni mwenyeji zaidi wa tafrija hiyo isiyokuwa rasmi. Wakiwa wameketi katika meza ambazo zilikuwa zinaunganishwa na mtindo wa duara, walikuwa ni wao tu katika ukumbi huo mdogo ambao mlango wake umepambwa kwa maandishi yaliyokuwa nasomeka VIP Lounge. Katikati ya shughuli hiyo alisimama Bwana Gabriel Matinya na kaanza kuzungumza machache pamoja na wenzake hao. Napenda kuchukua fursa hii siku ya leo kukushukuruni nyote kujumuika jioni hii hapa Paradise Hotel Bagamoyo. Nafikiri sisi sote hapa tunafahamiana vizuri tu, lakini sio mbaya wakati huu ukawa ni wakati muafaka wa kusalimiana. Na kwanza kabisa tunaye mtu wa juu kabisa ambaye ndio nambari moja wetu katika mpango huu. Yeye anaishi nje ya nchi, lakini atakuja nchini hapa usiku huu kwa ajili ya kuanza rasmi mkakati wetu. Tunaye pia nambari mbili wetu ambaye ni mimi ambaye nazungumza hapa mbele. Nambari tatu wetu yeye naye tupo naye hapa pia. Bwana Matinya alitulia kidogo na kumtazama bwana mkubwa mmoja ambaye huyu alikuwa ameketi na huko mikono yake alikuwa amekutanisha juu ya tumbo kubwa ambalo lilikuwa limejanzwa na ufisadi ambao umekithiri, na kisha aliendelea kuzungumza. Hao wote niliwataja kwa namba ndio walioshika hatamu katika mkakati huu.
Zaidi yao tuna mkufunzi wetu wa mafunzo nyeti anaitwa Bifa Sende kutoka nchini Somalia. Ndiye mkufunzi wa mafunzo yetu na hapa tuna bwana Salim milioni ya kutoka ya Oman. Ndiye anayefadhili mkakati wetu huu na kuhakikisha lazima ufanikiwe. Zaidi ya hapo tuna rafiki wa karibu bwana Gomegwa ambaye pia ni meneja wa idara nyeti ambayo tunahitaji kuitumia kwa sasa, ambayo ni idara ya ushuru wa forodha. Tukiachana na jopo hili la juu tuna kikosi kazi ambacho kinatekeleza kila ambalo linatakiwa kutekelezeka ili kusudi kuhakikisha mkakati wasiojua unafikia lengo lake vizuri. Hawa wako nje hapa na hata sasa wako kazini kuhakikisha mambo hayaharibiki. Ijapokuwa tulikwamishwa na mtu mmoja, lakini kwa sasa tayari hatima yake imekamilika. Na hivi ninavyozungumza na nyinyi sasa hivi jua la saa 4 kesho litakuwa ni la mwisho kabisa kwake. Na mimi nitakuwa pale kwa ajili ya kushuhudia tukio hilo. Tuendele kula na kunya bila shaka yote na kazi inaendelea vizuri kama tulivyopanga. Gabriel Matinya alizungumza mambo mengi kwelikweli katika hafla hiyo, lakini hakutaja kabisa na mkakati gani ambao walikuwa wanazungumziwa hapo, na wala hakutaja kabisa nambari moja wa mpango huo alikuwa ni nani. Katika hafla hiyo kulikuwa na nambari mbili tu pamoja na nambari tatu ambaye alikuwa ni yeye pamoja na watu wengine hawa ambao walikuwa wamewataja, lakini huyo nambari moja hakuwa amemtaja. Wakati wa hafla hiyo Fasendi alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba hakuwa na furaha. Alikuwa amezama katika lindi zito kwelikweli la fikra pamoja na mawazo. Hakuna ambaye alikuwa anajua mwanamke huyu alikuwa anawaza kitu gani. Matinya alimgutusha mara kwa mara, na alipokuwa anamuuliza alikuwa anawaza kitu gani, jibu lake lilikuwa ni kwamba eti alikuwa anapanga mikakati ya kazi. Lakini kiukweli kabisa Fasendi alikuwa anafikiria jinsi gani rafiki yake Yaumi waliokutana mabusu atanyongwa kesho kwa ajili ya kuhakikisha mkakati huo unafaulu, na yeye akiwa ni mmoja kati ya watu ambao wanaunda ama kuhakikisha lengo linafikiwa, akiwa analipa pesa nyingi tena za kigeni. Fasendi alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa anaumia kwa kitendo kama hicho. Alifikiria kwamba kama angelijua mapema basi angeshamtorosha Yaumi na kumhifadhi mbali kabisa na watu wale, ama angemsaidia kwa namna moja ama nyingine kufanikisha lengo lake la kulipiza kisasi cha kifo cha mumewe Kajiba Kajiba. Hakika ulikuwa ni mpigano mkali kweli kweli katika nafsi yake. Nitamsaidiaje sasa Yaumi? Maana nimeshachelewa. Bado masaa machache tu atakula kitanzi. Na ni kitanzi ambacho sio haki yake kabisa. Fasendi alikuwa anajiwazia vile tu na alikuwa akiumia tangu ndani ya moyo wake. Wakati wengine walikuwa melala usiku huo, wengine wakishirikia kufanikisha mipango yao, mwingine akiwa gerezani akisubiri ya kunyongwa, ni watu watatu ambao walikuwa wajalala muda huu. Walikuwa wanafanya kazi ya ziada kuhakikisha mmoja anapona na wengine wanaangamia. Kamanda Mata Chiba pamoja na Madam Oesi wao walikuwa katika ofisi yao nyeti ama shamba kama ambavyo alikuwa anaiita iliyopo huko Geza Ulole, ngambo kabisa ya bahari pande za mbali za huko Kigamboni. Ilikuwa ni moja kati ya majengo makongwe kweli kweli ya wakoloni wa Kiarabu, lakini ilikuwa imefanywa kuwa ni ofisi nyeti kwa kazi za kitengo hiki muhimu katika serikali. Ukilitazama kwa nje jengo hili ambalo lilikuwa ni gofu, lilikuwa halina kabisa matunzo. Hakuna mtu ambaye alikuwa anajua kama humo ndani huwa kuna watu wanashughulika na kazi mbalimbali. Na ukizikatia lilikuwa ni mbali kidogo na makazi ya watu, hali hiyo ilisaidia kuficha siri nyingi ambazo ziko hapo ndani. Wengi walikuwa naamini kabisa kwamba kulikuwa na mashetani ambayo yalikuwa naishi. Na ukizikatia nyakati fulani walikuwa naona taa za ndani zilikuwa zinawaka, na wakati mwingine zilikuwa zinaonekana kuzimwa. Sasa jamani, hii hapa ni ramani ya zamani sana. Si unaona jinsi ilivyochakae? Chiba alikuwa anamuonyesha vile Madam Esi pamoja na Kamanda Amata. Unaona hapa ndio kuna lango kula gereza hapa. Linatazama kaskazini. Huko mbele ndio barabara ya Pugu, na upande wa mashariki wa gereza hii kuna makaburi ya zamani sana. Inasemekana walikuwa wanazika wafungwa hasa ambao walikuwa wanyongwa enzi hizo. Na hizi hapa ni nyumba za staff wa pale gerezani. Kusini mwa gereza kuna uwanja wa mpira ukiwa umezungukwa na nyumba za askari. Upande wa magharibi kuna barabara ambayo inaelekea chuo cha maafisa wa magereza. Hili gereza liko na milango mikubwa miwili tu ya kuingilia ndani. Kuna lango kuu upande wa kaskazini unaotumika na wafungwa pamoja na askari, lakini pia unatumika na raia wanaokuja kuwatembelea ndugu zao. Mlango huu upo karibu na lango kuu la kupitia magari yote ambayo yanaingia katika eneo hilo,
na unalindwa na askari watata kabisa wa KM. Lango la pili lenyewe lipo kusini, huku linatazamana na nyumba za askari. Hili lango linatumika kuingilia mahabusu kwa kuwa mahabusu iko upande huu huu. Watuhumiwa wote wanaotokea mahakamani huhifadhiwa upande huu. Hili gereza liko na viringe sita vya walinzi juu kabisa ya ukuta huu mrefu ambao umezungukwa na zao la mkongo kwa mita mbili kutokea katika ukuta. Chiba alikuwa anachambua ramani ya gereza hilo kwa nje. Ramani hii ilikuwa imechorwa miaka mingi kwa kweli iliyopita, enzi za ukoloni. Aisha, kusema kweli, hapa kibarua kipo. Madamu Eshi alizungumza baada kuonyesha kwamba bado alikuwa ajue ni kitu gani kifanyike katika mpango huo. Kamanda Mata alitazama tena ramani ile kwa makini wa hali ya juu kabisa, na kwa jinsi ulinzi ulivyokuwa umetanda nje kadri ya maelezo ya bwana Shiba, ilikuwa ni ngumu sana kwa wao kuingia kwa njia ya kawaida katika gereza hilo. Okay, sasa Chiba, hapa kitanzi kiko kwa upande gani? Kamanda Mata aliuliza vile. Hapa kitanzi cha kunyongea kipo upande huu wa kaskazini na mashariki, kwenye kichumba kikubwa hapa ambapo mlango wa kuingilia ni huu hapa. Chiba alikuwa anazidi kuonyesha kwa uhakika kupitia ramani ile. Na hiki kilichopita hapa ni kitu gani? Madam Weishi alimuuliza vile kamanda Shiba. Kwa maelezo yaliyoandikwa ni kwamba hili ni bomba la maji taka ambalo hupitisha maji kutoka gerezani na kumwaga huko mchafu kaoge. Alikuwa anazidi kueleza vile. Ramani ile ikageuzwa upande wa pili, kulikuwa na michoro mingine kama minne hivi ambayo hii ilikuwa inaonyesha hasa muundo wa ndani na nje ya gereza hilo. Na hapa kwenye hii pointi ni ghorofa ama kitu gani? Kamanda Mata alikuwa anauliza vile. Ndiyo, hapa kwenye chumba cha kitanzi ambacho kimejengwa kwa chini kikitanguliwa na kitu kama shimo, juu yake ndio kumejengwa jengo lenye urefu wa ghorofa sita. Wanaweza kupitia kwa ndani kutoka katika chumba cha kitanzi na kuibukia katika ghorofa hilo kwa juu. Chiba alikuwa anaendelea tu kujibu maswali ya maswaiba wake hao. Okay, sasa hapa kazi imekwisha. Mimi pamoja na Chiba tutafanya kazi hiyo. Madam wewe utakuwa katika kikosi cha ukombozi. Kamanda Mata alikuwa kashapata wazo la nini cha kufanya kusudi kuweza kufikia hapo anapopataka. Waliangalia saa ya ukutani, ilikuwa imeshatimu tayari saa 8 za usiku. Walichukua vifaa muhimu kwa ajili ya kazi hiyo, kwa maana kwamba waliona wazi kwamba kuna nafasi nzuri ya kuingia katika hilo gereza isipokuwa ni muda huo wa usiku tu, ili kusudi asubuhi wakute katika maficho ndani ya gereza hilo. Walichofikiria wao ilikuwa ni kupata nafasi ya kuona kile ambacho kitatokea kwa Yaumi na kujua ni jinsi gani wataondoka naye pale gerezani endapo watafanikiwa azima yao ya kumwokoa. Kamanda Mata akiwa ndani ya suti yake nadhifu ya kijivu, juu yake alitupia suruali ya jinsi na jaketi refu jeusi kabla hajaweka ile ninja yake na kuificha sura yake. Chiba yeye pamoja na Mata walikuwa tayari pia. Madam Esi aliwachukua katika gari yao na kuja nao pande za Ukonga. Katika gereza la Ukonga, alfajiri ya siku iliyofuata, alfajiri ya siku hii ilimkuta kamanda Mata pamoja na Chiba walikuwa ndani ya kona tata za gereza la Ukonga. Katika chumba maalum cha kitanzi, juu ya chumba hicho kulikuwa kumejengwa ghorofa ndefu ambalo hili lilikuwa na mlinzi upande wa juu kabisa. Chiba pamoja na Mata waliingia ndani ya ngome hiyo saa 9 za usiku kupitia tundu ambalo hili lilikuwa na ukubwa wa mdomo wa ndoo. Tundu hilo lilikuwa linatumika kupitisha maji machafu ya jikoni na kuyatiririsha nje ya ukuta wa ngome hiyo. Mara baada kujipenyeza kwenye njia hiyo bila kuonekana, walitokea jikoni na kisha wakapita kwenye dirisha dogo la kupitishia chakula cha wafungwa, na kujikuta walikuwa katika tundu kubwa la mlango ambalo hili ndio linakuwezesha kuona eneo kubwa la ngome hiyo kwa ndani. Takari zilikuwa zinamulika katika eneo hilo kiasi kwamba kila kinachopita lazima kionekane vizuri bila hata kujificha. Mpango huo ulikuwa ni mpango salama. Haikutakiwa hata tone la damu liweze kugusa ardhini. Hiyo ndiyo tahadhari ambayo walikuwa wamepewa na mkuu wao wa kazi ambaye ni Madam S, nao walihakikisha walikuwa na tii amri hiyo. Hakukuwa na njia nyingine zaidi ya korido ndefu inayopita pembezoni mwa stoo iliyofungwa kwa milango madhubuti ya chuma, na korido hiyo ilikuwa iking'azwa kwa mwanga mkali wa zile taa kubwa ambazo zimefungwa juu ya ukuta, na nyingine zilikuwa zimefungwa kwenye nguzo za chuma ambazo zimegeukia pande zote. Hakukuonekana mtu katika eneo hilo, na hiyo ilikuwa ni hatari zaidi.
kumana kwamba Chiba pamoja na Mata hawakujua kabisa zaidi ya tani kitu gani kingine ambacho kilikuwa kinaongeza ulinzi katika eneo hilo, kama hakukuwa na askari ambaye alikuwa anazunguka zunguka katika eneo hilo. Sasa kulikuwa na ulinzi gani mwingine? Kwa kutumia vifaa maalum, TSA-1 aliweza kuwasiliana na TSA-2 bila kutoa sauti, kwa kudongona tu kijipande kidogo ambacho kilikuwa na waya mwembamba kilitumbukizwa sikioni kwa mhusika, na kisha waya wake kufichwa kwa kuzunguka shingoni ndani ya vazi la mtumiaji huyo, ndiyo unapokea na kurusha mawimbi. Kifaa hicho kinachounganishwa na simu ya mkononi ambayo imewekwa mahali pengine kabisa, ikiwa imewashwa hurusha na kupokea mawimbi ya sauti kwa kutumia Bluetooth, kinaweza kunasa mawimbi kutoka umbali mrefu tu. Simu iliyokuwa inawaunganisha ilifichwa katika moja kati ya vichaka ambavyo viko nje kabisa katika eneo hilo. Madamu Esi alikuwa anaweza kunasa mawasiliano hayo akiwa maeneo ya Banana. Alikuwa anaendesha gari yake kama wateja wengine tu wa klabu ya usiku ambao walikuwa wamejazana katika moja kati ya kavu hiyo, wakijivinjari na wenzao kwa ajili ya kula pamoja na kunywa. Katika gari yake akiwa na kopo tatu za Red Bull, alikuwa anasikiliza muziki laini sana ambao huu ulikuwa unatoka katika spika za gari hiyo. Kamanda Mata ilibidi sasa achukue muda wa ziada kujaribu kuona atafanya kitu gani juu ya zile taa, ili kusudi aweze kupita yeye pamoja na mwenzake Chiba. Alijaribu kukagua katika eneo hilo ambalo walikuwa wamejificha. Hakuona cha maana sana zaidi ya makorokoro ambayo yalikuwa yamejazana bila mpango tu, akisaidiwa na miwani ambayo inaweza kuona gizani na iti Googles. Chiba aliona waya mnene waliopita katika eneo hilo kuelekea mahali fulani. Akajadiliana na kamanda, lakini wakawa na sio vyema kutumia waya huo kuondosha mwanga katika eneo hilo. Katikati ya uwanja wa gereza kulikuwa na mti mkubwa sana. Wakati wakiwa katika majadiliano ya kuwa wafanya kitu gani kuweza kupita katika eneo hilo bila kujulikana, walijaribu kuangalia viringe vya ulinzi waliokuwa jirani kuona kama wamesinzia au la. Walitumia darubini yenye nguvu kwa kazi hiyo, lakini walinzi makini hakuna ambaye alikuwa anaonyesha kulala wala nini. Wote walikuwa makini na bunduki zao SMG zilizoshiba risasi. Kamanda Mata alisikia mlio wa kunguru kutoka kwenye ule mti, akampatia ishara Chiba kwamba inawezekana kutumia mbinu hiyo ya kunguru. Daima kunguru hakai moja katika mti, hukusanya familia nzima, ama pengine tungeita ukoo. Amata alimpatia maelekezo machache bana Chiba kwa majaribio kama mbinu itafanikiwa. Akachukua shotgun akachomwa magazini ambayo ilikuwa imejaa risasi za moto, akapachika nyingine iliyokuwa na risasi za mpira, na kisha kalenga ule mti na ukuwa alikuwa anafunga kifaa maalum cha kuzuia sauti ya bunduki ile. Alifyatua risasi kama 10 hivi juu ya mti ule. Muda ule ule kundi kubwa la kunguru likatimka kwenye ule mti. Kamanda Mata akampatia ishara Chiba, na kwa kasi wakapita kwenye ile korido mpaka wakaufikia mlango ambao walikuwa wamekusudia. Wakati bado wale kunguru wakipiga makelele na kuruka huko na kule, tayari kamanda Mata alikuwa ameshacheza na mlango wa chuma uliowekwa kizuizi cha kuingia chini ya gorofa hiyo iliyokuwa katika kona ya kaskazini mashariki mwa gereza. Wakaurudisha mlango nyuma yao na kufunga kwa ndani, na kisha walitulia bila kufanya mjonge wowote wakisoma chumba hicho kiko vipi. Chumba kilikuwa na giza kabisa, lakini waliweza kuona vizuri kabisa kila kilichomo ndani yake. Viti vichache na mbele kabisa palikuwa na kitu kama jukwaa dogo ambalo hili kama ni mtu akisimama basi wote mliokaa vitini mtamuona kwa juu kidogo. Kamanda Mata alishusha pumzi na kutazama vizuri. Kwa haraka haraka Mata alijua kwamba kile ni chumba maalum kwa ajili ya ile kanzi ambayo alikuwa anaitarajia. Mbele yake kulikuwa na kanzi ambayo ilikuwa imepanda juu kidogo ambapo viti vile vilipangwa, na ngazi nyingine ilikuwa ikielekea chini ambako palikuwa na mlango ambao. Alishuka mpaka kwenye wale mlango na kisha kufungua kwa tahadhari kubwa. Palikuwa pana kavaranda kadogo juu yake. Hapakuwa na dari bali wazi mkubwa ambao huu ulikuwa naweza kuonyesha juu ambako kulikuwa na kamba nene ambayo hii ilikuwa imefungwa vizuri kwa umadhubuti kabisa. Hapa uwezi kabisa kupona hapa, Chiba alijuanzia vile, na huku alikuwa anapanda ngazi ambazo zilikuwa zinaelekea juu. Akaingia kwenye korido fulani na kutafuta mahali pazuri pa kujificha. Wakati huu aliweza kuona eneo la tukio kwa uzuri kabisa. Kama sio mtaalamu wa mambo ya kijasusi, basi huwezi kabisa kumgundua Chiba kwa jinsi ambavyo alikuwa amejichanganya na vitu vingine katika eneo ambalo alikuwa amejificha. Hivyo hivyo ilikuwa kwa kamanda Mata ambaye naye alikuwa amejificha katika upande mwingine katika chumba hicho maalumu ambacho walikuwa wamegundua kwamba ndio chumba cha kunyongea watu.
tafrija yake na Gabriel Matinya pamoja na ushirika wake ilifika tamati mishare ya saa 8 za usiku. Kwa ujumla mipango yote ilikuwa iko sawa kabisa. Mara baada ya tafrija hiyo sasa walikuwa waliondoka kujiandaa kwa majukumu ambayo yanawakabili asubuhi ya siku hiyo. Gabriel Matinya alitoka hotelini hapo majira saa 10 za alfajiri. Alikuwa ametoka na gari yake ambamo kulikuwa pia na Osidi Kambale pamoja na Fasend. Moja kwa moja walifika katika jumba la Fasend huko Oyster Bay. Walimwacha huko akikubaliana kukutana naye tena jioni ya siku hiyo ikiwa tayari mzigo wao utakuwa umekwisha toka bandarini. Meneja wa idara ya ushuru na forodha alikuwa tayari ameshashikishwa hundi yake ya shilingi milioni 20 ili kusudi kufaulisha mzigo huo uondolewe pale bandarini kwa njia ambazo sio rasmi. Asubuhi pia ile mkuta Afande Marina akiwa kazini. Ilikuwa ni katika gereza la Segerea. Alikuwa amesimama nje tu na huko alikuwa anaonekana kama mtu ambaye alikuwa anasubiria jambo fulani hivi. Alishtuka kweli kweli mara baada kuona gari la Dr. Omongo lilikuwa linafunga breki katika miguu yake kabisa. Na Afande, vipi unaotea juu asubuhi? Lilikuwa ni swali la Dr. Omongo ambalo kwa Marina lilikuwa ni kama mkuki wa moto katika moyo wake. Alishindwa kabisa kulijibu na ukizingatia alikuwa ameshaambiwa na bwana Matinyo kwamba mara baada ya kifo cha Chonde kitafuata kifo cha Omongwe, kwa sababu yeye ndiye ambaye alikuwa anajua japo kwa kidogo juu ya sakata la Yaumi, na pia alikuwa ni mtu wa karibu sana na Yaumi. Marina hakuamini kabisa kama ambaye alikuwa anamwona mbele yake alikuwa ni Dr. Omongwe ama ulikuwa ni mzimu wake, kwa sababu yeye alikuwa amejua mara baada ya kufa kwa Chonde basi yeye ndiye atakuwa amefuata. Nipo ndio dokta, si unajua tena huko kwetu asubuhi ni kau baridi fulani hivi. Alijibu vile Sergeant Marina na ile gari kaendelea mbele kwa mwendo wa polepole mpaka ilipogeshwa mbele ya zanati ya magereza. Sergeant Marina alinyanyua simu yake na kupiga namba fulani. Aliweka sikioni kusikilizia upande wa pili wa simu hiyo. Mehalo baby, hivi vipi, uko serious kweli na mambo yako ama la? Ilikuwa ni sauti ya Sergeant Marina kwa bwana Gabriel Matinya kupitia simu hiyo. Kwa nini unasema hivyo kipenzi? Bwana Matinya aliuliza vile kwenye simu ile. Wewe ndio uliyeniambia kwamba mara baada ya kupatia namba moja atapotea na nambari mbili pia. Sergeant Marina alizungumza vile kwa lugha ngumu kidogo. Ndio nilivyosema, kwani vipi tena? Matinya akauliza vile tena. Mbona huyu hapa ni mzima wa afya kabisa, ina maana kwamba mpango umeferi ama? Sergeant Marina alimpatia taarifa bwana Matinya kisha alikata simu. Bwana Gabriel Matinya, mtu mkubwa katika idara za usalama ndani ya wizara nyeti ya mambo ya ndani na usalama wa raia, alihisi baridi kali kweli kweli ilikuwa inampita katika mwili wake na kuishia miguuni, akiwa tayari ndani ya sare zake za kazi. Safari ya asubuhi hiyo ilikuwa ni kuelekea katika gereza la Ukonga ambako Yaumi alikuwa kwenye orodha ya kunyongwa mara baada ya adhabu hiyo kusitishwa kwa miaka mingi. Matinya alishindwa kabisa kuchanganyikiwa kwa habari hiyo ambayo alikuwa anapatiwa na bibi wake huyo Sergeant Marina. Akarudi tena kwenye kiti na huko alikuwa anatafakari kwa kina. Akainua simu yake na kisha kumuita Skogoni, akampatia ujumbe au fuatilia kujua imekwaje Dr. Omongo hajawawa wakati ilipangwa asubuhi hiyo awe marehemu. Hali ilikuwa vile vile pia kwa huyo Skogoni. Alipatwa na kigugumizi cha maamuzi. Ilikuwa na kazi ngumu. Skogoni aliwaweka sawa vijana wake na kuanza kufanya uchunguzi kwa mtu ambayo alikuwa amempatia hiyo kazi, ambaye hakutakiwa kabisa kuwahusisha vijana hao. Majibu aliyoyapata hayakuaridhisha kabisa. Walimpata yule ambaye alikuwa amepewa kazi, naye akawaambia kama ambavyo ilikuwa mwanzo ujumbe ulifika kwa mhusika ambaye huyu anahusika na utekelezaji, na ujumbe ulifika kwa ile njia kama ya mwanzo. Skogoni alimwamuru afuatilie na ampatie jibu hilo mara moja kwa njia ya simu. Ilikuwa na utata juu ya utata. Kila mtu alikuwa amechanganyikiwa kweli kweli kwa upande wake. Saa 3:30 za asubuhi, viongozi mbalimbali walikuwa katika eneo la gereza la Ukonga huko maeneo ya Gongo la Mboto. Alikuwepo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, alikuwepo kiongozi wa juu kabisa kutoka jeshi la wananchi, alikuwepo kamishna mkuu wa magereza, alikuwepo mkuu wa wilaya pamoja na kiongozi wa jeshi la polisi nchini maarufu kama IGP, ambaye ndio huyu bwana Gabriel Matinya. Kutokana na kibali cha mkuu wa nchi, viongozi hao wa juu kabisa katika idara za usalama nchini walijumuika kwa ajili ya kushuhudia kunyongwa kwa manadada ya Umi. Wote walikuwa tayari ndani ya eneo husika ambalo walikuwa natakiwa kuwapo
na ilikuwa ni miaka mingi kwelikweli ilikuwa imepita adhabu hiyo haikuweza kutekelezwa na taifa hili, lakini siku hiyo ilikuwa ni lazima itekelezwe. Pamoja na kwamba mashirika ya kimataifa ya kutetea haki za binadamu yalikuwa yamepinga adhabu hiyo kutekelezwa, lakini bado baadhi ya mataifa huko Asia na kwingineko yalikuwa yanaendelea kutekeleza adhabu za kunyonga watu kama kawaida. Kelele zilipigwa, maandamano yalifanyika, redio zilikuwa zinazungumza na TV pia zilikuwa zinaonyesha mambo mbalimbali yanayopinga adhabu hiyo. Wanaharakati wengi walikuwa nasimama kwenye majukwaa yao na kupiga kelele adhabu hiyo kwamba ifutwe, lakini bado baadhi ya mataifa yalifumba macho na kuziba masikio na kuendelea tu kuning'iniza watu mpaka vitanzi vinakwisha. Lakini yapo mataifa kama yetu ya nchi zinazoendelea yanayojali utu wa mtu, yalisikia vilio, yakasikia maoni na kutii sauti za watu, kwa sababu yaliamini kabisa kwamba sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Tanzania ilikuwa ni moja kati ya nchi ambazo zilikuwa zimeacha kabisa kutekeleza adhabu ya kunyongwa, labda kama kuna sababu hasa ya kufanya hivyo, lakini ilikuwa haijawahi kabisa kutokea kwa kipindi kirefu sana mpaka sasa bidada ya Umi anapohukumiwa kwa kosa hilo ambalo alikuwa amedaiwa kutenda. Na walikuwa wanaachwa wale wakubwa ambao kila kukicha wanaifilisi nchi na kuiba mapesa ambayo angenunua madawa mahospitalini na kuokoa maisha ya wengi. Lakini je, ni vifo vingapi vinatokea kwa wizi kama huo wa pesa? Kwa nini hao mafisadi wengi katika nchi hii ndio wasihukumiwa kunyongwa? Mahakama haziwaoni? Sheria zinapishana nao? Amini usiamini msikilizaji, sheria inauzwa na haki siku zote inanunuliwa. Dakika chache baadaye katika chumba hicho, Yaomi aliingizwa na ukwale kwa amefunikwa na mfuko mweusi usoni mwake kusudi asione kile ambacho kinaendelea ndani yake. Mara baada ya itifaki ambazo zinatakiwa kufanyika, alipandishwa juu ya kile kijukwa na kamba kubwa ikatoka kwa juu. Ilikuwa ni kamba iliyokuwa na kitanzi ambacho kilikuwa na uchu wa kuibana shingo ya binadamu. Askari magereza mwenye dhamana alivika kitanzi kile shingoni mwake tayari kwa ajili ya kazi hiyo. Yaomi aliyekuwa amefungwa kamba mikononi mwake kwa nyuma, hakuwa na loti ambalo anaweza kujitetea. Alisimama tu wima akiwa anasubiria adhabu hiyo ya kifo. Katika miguu yake tayari alikuwa amelowa kwa hofu na uoga wa kifo hicho ambacho alikuwa ni ama alikuwa anakisikia tu ama kuona kwenye vitabu. Lakini siku hiyo ni yeye ndiye ambaye alikuwa anatakiwa kuandikwa magazetini na wengine wasome kwamba alikuwa amenyongwa. Kila mtu alikuwa kimya kabisa katika chumba hicho. Ilisikika sauti ya rola tu ambayo hii ilikuwa inashusha ile kamba ngumu kabla ya kupachikwa shingoni kwa binti huyo mrembo. Bwana Gabriel Matinya alikuwa ametulia tu katika mstari wa mbele. Alikuwa anaangalia kila hatua ambayo ilikuwa inachukuliwa. Kwa mara ya kwanza kabisa Bwana Matinya aliingiwa na huruma kwa Yaomi. Alikuwa anatamani kama angesema kwamba umuache, lakini hakuwa na uwezo kama huo tena. Mnyongaji alikuwa amekwisha weka kila kitu tayari kwa ajili ya kazi hiyo. Akasogea pembeni kusudi aweze kufiatua tu mtambo wake na Yaomi adingenie katika kamba hiyo mpaka roho itakapoacha mwili. Ni kitufe tu ambacho kilikuwa kinafungua eneo la chini ambalo yule ambaye amewekwa kitanzi huko sapa kukanyaga na kujikuta akiningenia na kukata roho. Kamanda Mata kutoka pale ambapo alikuwa amejificha kutokea usiku wa manane aliweka tayari kiupinde chake ambacho kilikuwa kimebeba kishale ambacho kilikuwa na makali huko na huku. Alikuwa kaminya jicho lake akilenga fundo tu la kamba ile, na huko alikuwa anamwangalia yule ambaye alikuwa anaitwa mnyongaji. Alikuwa anamsubiria tu aminye kile kitufe ili kusudi yeye atumie shabaha hiyo kukata ile kamba ngumu ya kunyongea. Wakati huo Chiba alikuwa ameshaweka tayari mabomu yake matatu ya machozi tayari kwa ajili ya kuvuruga chumba kizima pindi kamanda Mata akiwa anafanya yake. Ilikuwa ni sekunde tu ambayo matukio yote matatu yalifanyika kwa mara moja. Kitufe kilipobinywa tu kusudi kamba imkamate Yaomi na kumnyongelea mbali na kufungua na kusababisha pale ambapo alikuwa amekanyaga Yaomi kudumukia kwa ndani kusudi aning'inie na kitanzi kimalize kazi yake. Ni nukta ile ile kamanda Mata alifiatua ule upende wake, kile kimshale kikapita sawia katika fundo la kitanzi ambalo hili lilikuwa nyuma ya shingo ya Yaomi na kukata sehemu ya kamba ambayo mara hiyo ilifunguka yote na kuwa haikuwa na nguvu kabisa ya kubeba uzito ule. Jopo la mashuhuda lilishuhudia Yaomi alikuwa anaanguka chini na kutumbukia kwenye kitu kama shimo, na huko kile kitanzi kilikuwa kimebakia sio kitanzi tena. Kabla hawajapata kujua na kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea, kila mtu akiwa katika mshangao uliojanzwa na botwa,
Moshi mzito ukatawala kila chumba chote na kila mtu alianza kukohoa na kupiga chafya. Na huku macho yalikuwa nakosa nuru na kutapatapa kutafuta mlango wa kutokea. Shiba alitoa kwenye sakafu na kukutana na huyo mnyongaji alikuwa kwenye harakati za kuendea mlango. Alimpatia pigo moja la judo ambalo hili likampeleka chini kabisa na kumpotezea fahamu. Alipogeuka upande ambao walikuwepo Yaumi, hakumuona Yaumi. Mara moja Yaumi alipodondoka alikuwa ni kama aliyepigwa na shoti ya umeme. Alijua kwamba tayari yeye alikuwa na marehemu, lakini bado alijiona alikuwa anahisi maumivu ya kudondoka. Usoni hakuwa na lile tambara jeusi ambalo alikuwa amefunikwa wakati ananyongwa. Kutamaki akamwona mbele yake mtu kama shetani hivi ambaye huyu alikuwa amevaa dude la kutisha kweli kweli usoni. Hakumuona sura, lakini alimuona alikuwa anatoa sakafuni kando yake. Yule mtu alimpatia pigo yule askari, ilikuwa ni kama sinema vile. Akili ziliporudi kwa Yaumi sasa, yule mtu wa kutisha alimfungua kamba mikononi kwa haraka ya ajabu kweli kweli, na kisha Yaumi alimshuhudia yule mtu alikuwa anampatia lile pigo yule askari. Ilikuwa ni kama sinema vile. Akili ziliporudi kwa Yaumi sasa, akajiinua na kisha kuingia kwenye mlango mmoja ambao huu alikuwa anaona mbele yake ulikuwa wazi. Huku alikuta ngazi ambazo zilikuwa zinapanda juu ya jengo hilo, hakuwa na budi. Yaumi alijua ni mikasa ile ile ambayo ilikuwa na muandama, bado ilikuwa na muandama. Akaamua kwamba liwalo na liwetu, wacha akajiue mwenyewe. Alivuta gauni yake ambayo alikuwa ameivaa, akalipandisha mpaka mabegani na kuacha mguu huru, na kisha kwa hatua za haraka haraka alianza kupanda zile ngazi kuelekea juu ya lile ghorofa. Kamanda Mata kijana mtiifu alipoona moshi ule mzito au na madhara kwake, alivua ile nguo ambayo alikuwa ameivaa kwa sababu aliona kwamba ilikuwa na mnyima wa pesa katika utendaji wake. Sekunde 30 zilimtosha, akabaki na suti iliyokuwa ya kijivu. Akajiweka tai yake vizuri kwa dakika ambazo zilikuwa zimebaki, alizitumia kushuka mpaka kwenye sakafu ya chini, wakati wengine wakiwa wanahangaika huko na kule kujinusuru na hali hiyo ya ghafla. Mlangoni alikumbana na Yaumi na akapitwa pale pale, na kisha naye aligeuza na kuanza kupanda ngazi akiwa anamkimbiza Yaumi huko akiwa anamwamuru kusimama. Kelele za miguu za watu ambao walikuwa kikimbizana huko akiwa anapanda ngazi za jengo fulani zilikuwa zinasikika. Alikuwa na mwanamke mmoja ambaye alikuwa amevalia gauni tepe refu, lakini alikuwa amelishika kwa mikono yake na kuifanya miguu yake kuwa huru kutembea. Alikuwa anaonekana kwamba alikuwa ni mwanadada ambaye alikuwa amepitia kama sio JKT basi mgambo, kwa sababu alikuwa anapanda ngazi kwa kukimbia, na huku nyuma yake alikuwa anafuatwa na kijana ambaye alikuwa amevalia suti nadhifu ya kijivu, na huku alikuwa na bastora mkononi mwake. Mbio zile zilikuwa zinaendelea tu, na huku yule kijana alikuwa anasikika alikuwa anazungumza. Binti simama tafadhali, simama. Alikuwa anazungumza vile kijana huyo, lakini yule mwanamke hakusimama. Alikuwa anaendelea tu kupanda ngazi kwa kasi ile ile. Lakini siku zote wanasema kwamba mbio za sakafuni huisha ukingoni. Ilikuwa ni juu kabisa ya gorofa ambako mwanamke ule alisimama, na huko alikuwa anajiandaa kujirusha chini kusudi ajue. Tulia hivyo hivyo tafadhali sana, tulia hivyo hivyo. Yule kijana alikuwa anamwambia vile yule mwanamke, na huku alikuwa anamwonyesha bastora. Yule mwanamke alikuwa anatweta kama mbwa ambaye alikuwa anakimbizwa. Aligeuka nyuma yake na kukutana na macho ya kijana huyu. Mimi nimechoka jamani. Nimechoka kuandamwa na nyinyi kila wakati. Sioni haja tena ya kuendelea kuishi. Nimehukumiwa kifo lakini mnanitesa tu, bora nijue mimi mwenyewe. Alikuwa anafoka vile kwa hasira kweli kweli mwanamke huyu ambaye mimi na wewe tunamjua kwamba ni Yaumi. Akiwa bado na bastora yake mkononi ikiwa imemwelekea yule mwanamke, kijana huyu ambaye alikuwa anaitwa Kamanda Mata alishusha pumzi na kutulia kwa sauti ya upole, akamwambia yule ambaye alikuwa anamkimbiza, sikiliza mrembo, sawa, hapa upo kwenye mikono salama kabisa, sitaki kukudhuru, sawa, na kile kitendo cha kitanzi kukatika pale kwenye chumba cha kunyongea ni mimi ambaye nimefanya vile kwa makusudi kabisa, kusudi ni kuokoe na kuhitaji wewe kwa shughuli za kiusalama, sawa. Hakuna yoyote ambaye atakayekugusa. Mimi naitwa Kamanda Mata kutoka idara ya usalama wa taifa TSA, kitengo ambacho hakina mipaka. Alijitambulisha vile Kamanda Mata na kumonyesha kitambulisho ambacho sio rahisi kwa mtu wa kawaida kukiona. Mwanamke huyu ambaye ni Yaumi alishusha pumzi na kuliacha ile gauni lake limfunike sehemu kubwa ya chini ya miguu yake ambayo ilikuwa wazi. Kamanda Mata akarekebisha tai yake vizuri na kurudisha bastora yake mahali pake ndani ya koti, akamsogelea huyo mwanamke. Unaitwa nani? Alimuuliza vile.
hatua ya 10. Yule mwanamke alijibu vile kwa utulivu kabisa. Hamu yake ya kujiua ilipotea ghafla na hamu ya kutimiza lengo lake la kulipa risasi ilipata matumaini mapya. Kamanda Mata alimshika mkono na kuteremka na ngazi za upande wa nje. Ilikuwa ni mara baada ya kusikia kuna watu walikuwa wanapandisha ngazi juu. Ilikuwa ni mara baada ya kusikia kuna watu walikuwa wanapandisha juu kwa ngazi za ndani. Walikuwa wanabishana kwamba mwanamke huyo lazima atakuwa juu ya jengo hilo. Kwa kutumia ngazi za nje, Kamanda Mata alimshika mkono wa Yaumi na kuteremka naye kwa haraka. Alipofika mwishoni tu ilikuwa ni kitendo bila kuchelewa. Land Cruiser Prado lilikuwa limesimama mbele yake. Lilikuwa na vioo vyeusi na kwenye usukani pia kulikuwa na mwanamama mtu mzima. Na mlango ukafunguliwa. Yaumi akapakiwa ndani ya gari na kisha Kamanda Mata alifuatiwa nyuma yake. Madam Oesi akaitwa gari ile kwa kasi kweli kweli. Alizipita nyumba za maafisa wa magereza na kukunja kushoto. Alikuwa na wacha uwanja mkubwa wa mpira na kuteremkia katika bustani za michicha. Alipofika karibia na bwawa la maji machafu akapunguza mwendo. Mlango wa pembeni kushoto ulifunguliwa. Chiba akajitoma ndani ya gari hilo na kisha aliendelea kuchanja mbuga mpaka katika eneo la Kipunguni. Akachukua barabara ambayo inapita pembezoni mwa ofisi za mamlaka ya hali ya hewa. Akatilika nayo mpaka barabara kubwa ya Pugu na kupinda kulia kuelekea mjini. Wakiwa katika maeneo ya Tanzara katika foleni ya kuelekea mjini, pembeni yao ilisimama gari nyingine Land Rover 110. Nifuateni. Hiyo ilikuwa ni sauti ya Madam Oesi ambayo ilikuwa ikiamuru. Wakati huo alikuwa tayari amekwisha shuka na kuiacha gari hiyo ikiwa na unguruma kwenye foleni. Kamanda Mata alishuka na kumkono wake anakuwa anamkamata Yaumi na kuingia naye kwenye Land Rover pamoja na Chiba. Yule dereva wa ile Land Rover akaingia kwenye Prado na safari ikaendelea kama kawaida. Yaumi usiogope sawa. Uko kwa watu salama kabisa. Kamanda Mata alikuwa anamwambia bila Yaumi na ukweli alikuwa anamvisha nguo nyeusi usoni. Safari yao ikaishia shamba huko Geza Ulole katika ofisi ya Onyeti ambayo inatumika pia kuhifadhi watu kama Yaumi ili kusudi wasionekane kwa jamii. Msikilizaji, kama utakuwa unakumbuka vizuri sehemu ya kwanza kabisa tulipoianza, ndio tulianzia hapa wakati Yaumi alikuwa anapanda kwenye ngazi kwenye gorofa na Kamanda Mata alikuwa anafuata kwa nyuma kumzuia asijirushe na kujiua kwenye gorofa. Na kumbe hapa tunapata majibu kwamba ndio ilikuwa ni siku yake ya kunyongwa na Kamanda Mata pamoja na mwenzake Kamanda Chiba ndio walikuwa na mpango huo wa kumokoa. Karibu sana tuweze kuendelea. Mara baada ya kuokolewa kwenye kitanzi, hali ya bwana Gabriel Matinya itakuwa vipi pamoja na wenzake? Na mara baada ya kuokolewa na kina Madam Oesi, sasa Yaumi akawasimulia kila kitu ambacho kimetokea katika maisha yake kuanzia mwanzo hadi mwisho kabisa hapa ambapo amefikia anaokolewa na wao. Je, hawa watu wa usalama wa taifa TSA yake na Madam Oesi na Kamanda Mata na Chiba watafanya kitu gani kwa ajili ya kuokoa maisha ya Yaumi ambaye kimsingi si tunajua kwamba hana hatia hajaua? Karibu sana tuweze kuendelea na simulizi hii, na kama nilivyokujuza kwamba kipande hicho ndicho ambacho tulianza nacho mwanzo, na Yaumi alikuwa anawasimulia wote wale yake na Madam Oesi kila kitu cha nyuma mara baada kuokolewa. Mimi naitwa Felix Mwenda na hii ni sehemu ya 8. Madam Oesi alimtazama Yaumi kwa kumkazia macho na kisha alimgeukia Kamanda Mata ambaye huyo alikuwa ameketi mkambala na mwanamke huyo. Simulizi hiyo ambayo alikuwa ameitoa kwa wanaosalama hao kuhusiana na maisha yake yote ilitikisa moyo wa kila mmoja. Yaumi aliwatazama Madam Oesi pamoja na Kamanda Mata kwa zamu. Alishusha pumzi na kuegemea kiti ambacho alikuwa ameketi. Ukapumzike basi Yaumi, utakuwa umechoka sana. Daktari wetu anakuja kukupatia matibabu muda si mrefu. Madam Oesi alimwambia vile Yaumi na ukweli alikuwa anampatia ishara ya kumfuata. Yaumi akainuka kwa msaada wa Kamanda Mata, akatembea taratibu na kumfuata Madam Oesi. Huko alikoelekea akaonyeshwa chumba chake ambacho kilikuwa na kila kitu. Kulikuwa na maji safi ya kuoga, nguo za kubadilisha pamoja na kila kitu. Hapa ndio sasa patakuwa ni kwako kwa muda. Upumzike vya kutosha na kisha baadaye utazungumza na Kamanda Mata ili kusudi kujua ni wapi pa kuanzia katika kutatua swala lake. Usiogope kabisa, Yaumi kuwa huru kabisa. Omba na kisha uliza chochote ambacho anataka. Lakini si mtu ndio hutarushiwa kabisa kupiga nje ya jengo hili. Madam Oesi alikuwa anamwambia vile Yaumi na kisha akamwasha na kuondoka. Kwa Yaumi hiyo ilikuwa ni kama miujiza kusema ukweli.
hakuamini kabisa kile ambacho kilikuwa kimetokea katika maisha yake. Alikuwa anatazama kile chumba kilikuwa na kila kitu ndani yake. Kulikuwa na bafu la kisasa, kulikuwa na nguo za kubadilisha, kulikuwa na jokofu lililokuwa limejaa vinywaji vya kila aina pia. Kamanda Mata alitulia kimya tu akiwa anatafakari hali hiyo. Madam Weiss aliketi mbele yake akiwa anamtazama tu kijana huyu ambaye alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa amechoka kwa mambo mengi. Shiba naye alikuwa anaungana nao hapo mezani. Jopo hilo la watu watatu wote walikuwa nafikiria tu. Kusema kweli sina budi kuwapongeza kwa kazi ngumu ambayo mmeifanya siku ya leo. Hakika kwa anayejua kilichofanyika leo, basi anabudi kabisa kukiri kwamba Tanzania tuko juu katika idara ya kijasusi. Na kama lingekuwa ni lile taifa babe katika ulimwengu, lazima lingeleta makomando wasiopungua saba kwa kazi ambayo ni ndogo sana kama hii. Lakini vijana wangu wawili tumefanya kazi nzito kwa dakika mbili tu na kuikamilisha vizuri. Haijawahi kabisa kutokea hii kabla, na mnastahili pongezi kubwa kutokea hapa. Madam Esi alikuwa anazungumza bila kuwapongeza vijana wake wakakamavu kwa kazi hiyo ya kumokoa Yaumi. Sasa kamanda Mata utazungumza taratibu na Yaumi kusudi jua ni wapi pa kuanzia sakata hili, ili kusudi kila ambaye amehusishwa achukuliwe hatua ambazo anastahili. Madam Esi alizungumza vile. Lakini madam hapa kwanza na kumalizana na yule mhudumu wa baa kule, ili kusudi kutoka kwake julikane ni nani anafanya haya chini chini. Na kisha ndio tunapanda taratibu kusudi kujua ukweli wote mpaka tunafika mwisho. Kamanda Mata alijibu vile. Lakini kamanda, unawakika kwamba kifo cha ASP Chonde kina uhusiano na kesi ya Yaumi? Madam Weiss aliuliza vile. Ndio madam, ninawakika wa 100% kabisa, kwa sababu kwa nini awawe wakati anashughulikia kesi hiyo na sio wakati mwingine? Na ni wakati ambao walikuwa wametoka kupewa barua ya kuonywa kwamba achana na hiyo kesi pia? Mata alijibu vile kwa swali. Na kwa vyovyote vile katika jeshi hilo hilo la polisi pia, inawezekana kabisa kwamba kuna mtu ambaye anatoa siri ya mwenendo wa kesi kwa adui wa Yaumi. Na ndio maana wanajua ni nani anafanya nini katika hili. Shiba aliongeza vile yakiwa ni maoni yake. Nimeelewa vizuri kabisa makambada wangu. Madam Weiss alijibu vile, akakoa kidogo na kusafisha koo na kisha liendelea. Sasa nani anaanzia wapi na wapi anaanzia nani? Akauliza pale Madam Weiss. Watu wawili yani Shiba pamoja na Mata wakajipanga sawia jinsi ya kuanza kufuatilia kesi hiyo A mpaka Z na kuhakikisha wanajua mbivu na mbishi ziko vipi. Kitengo mnachofanyia kazi nyinyi hakimwogopi mtu yoyote wale. Awe waziri, awe mbunge, au hata rais pia. Kama natarisha usalama wa nchi lazima shughulikiwe. Na ndicho kiapo ambacho mlichoapa, si ndio manake? Madam Weiss akawauliza vile swali, na huko alikuwa amesimama akiwa tazama tu kwa macho yake makali. Ndiyo, ni kweli kabisa madam. Wote walijibu vile kwa pamoja. Walimwacha Yaumi akiwa anaendelea tu kupumzika, na wao waliondoka zao kutoka katika jumba hilo. Madam Weiss alibaki kwa kazi nyingine katika ofisi hiyo ya siri. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 9. Mimi naitwa Felix.